watho ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo no maheni egũka gũtũheni kĩaria nĩ athikagĩrĩrio mũno ũrĩa aroiga kwoguo ithuĩ tũtigathiĩ kwaria maũndũ maingĩ ai tatagia kaithai ai tatagia kaithai sisi yote tulifike tuache serikali ifanye kazi na sisi tukiwa wazee wa Mount Kenya sana sana tutamuombea tutapeleka maombi kwa Mungu amsaidie ampe uelevu ampe uvumilivu ndio aweze kufanya kazi na tumuulize ashirikiane na mkubwa yake mheshimiwa rais ndio apeleke hii Kenya yetu mbele mheshimiwa naibu wa rais Kithure Kindiki kufanya ile kazi ambayo inatakikana yeye si deputy president wa Mount Kenya yeye anaitwa deputy president wa rais kwa hivyo jukumu yake ni vile rais anafanya wanashikana bega kwa bega ile watupeleke mahali ingine sasa na sisi tuende mbele Kenya iende mbele tumekuja hapa leo kusherehekea kuapishwa kwa deputy president wetu mtoto wetu kutoka Meru mzee wa Njuri Ncheke ambaye anaitwa Professor Kindiki ambaye ni mtu tunapenda sana na tumesema na tunamuomba afanyie wa Kenya kazi na asaidie president kwa kazi yake na tunaomba na tunamuomba na tunajua ni kazi anaweza asikize kwa yake ili wafanye kazi pamoja wache siasa tusichaza tumefanya miaka karibu hii miaka miwili yote tumeona siasa mingi sasa tungetaka kuona maendeleo na ndio wa Kenya wanataka sana Kindiki kutoka 2014 wa Njuri Ncheke ilikuwa imemuona na ikaona ni mtu ako na something beyond a human being unajua you can see somebody from far unajua hii mtu anaweza kufanya mambo mengi Njuri Ncheke ilikuwa imemuona that 2014 which is about 10 years from today na ikaona hii ni mzee anaweza kuaminika ni mtu anaweza kututia amri na ni mtu nafikiria hiyo ndio president aliona kwake na akamchagua kuwa deputy mimi naitwa Linus Kathera the national chairman wa Njuri Ncheke na tumetoa shukrani kubwa kama wazee wa Njuri Ncheke kwa mheshimiwa rais sababu ameangalia akaona Wameru wanavaa kupatiwa hiyo kiti ya naif sababu ukiangalia kutoka 63 tulipigania uhuru hakuna rais mwingine anakumbuka Wameru except mheshimiwa William Samoei Ruto ameangalia akaona hata Wameru wanavaa kupatiwa hiyo kiti tumetoa shukrani kubwa kwake na tunasema kama Wameru tumetoa shukrani Kindiki ni kijana na ni mzee wa Njuri Ncheke kazi yake ni kuunganisha watu na ataunganisha Wameru na ataunganisha Kenya ile amani Kindiki unaona ni mtu anachunguka Kenya nzima akiongea mambo ya amani na tunaomba aendelee na amani hiyo katika Kenya hii majina naitwa Josephat Murangiri Kirinya secretary general operations Njuri Ncheke supreme council of Wameru Yotas tuna furaha kama Wameru kwa maana hii ni historia ya kwamba sisi Wameru si watu wengi sana na pale Kindiki amezaliwa si dunia kubwa ni kidogo hii ni kuonyesha ya kwamba ati hakuna pahali ndani ya Kenya kiongozi hawezi akatoka kwa hivyo sisi tunamshukuru rais sana na ameleta demokrasia true democracy kwa maana demokrasia mzuri ni ile inaheshimu kila kiongozi kila mtu yeyote yule na ametupanyia heshima kama wazee wa Njuri Ncheke kwa maana Njuri Ncheke haiwangi na mtoto wa tupo wala wa mgongo.